Naam, karibu tena kwa habari zetu za msingi ni usaha. Karibia zidi kubonyeza kidole cha alama ya subscribe. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga siku ya leo alikuwa katika eneo la Mombasa, kaunti ambayo aliweza kuonyesha kwamba anapendwa na kupewa ushindi mkubwa katika kila kitu. Raila Amolo Odinga alipokuwa katika eneo lile tuliona kwamba alizidi kupiga kampeni na msasa, akizidi kuonya serikali kuu kuhusu vile inafanya utendekazi wake. Mbali na hapo, Raila Amolo Odinga alituma onyo kali akiweza kutaka serikali kuu iweze kufanya mambo haya. Kwa mjibu wa ripoti ya Raila Amolo Odinga, alitaka serikali ya William Ruto iweze kuhakikisha kwamba inafanya maendeleo. Mbali na hapo, tuliona kwamba Raila Amolo Odinga alitoa taarifa hii kwa magavana, huku nikinukuu kwa lugha ya kimombo, alisema hivi: "At the same time, Mr. Odinga said there must be devolution reforms so that citizens can be served much better under devolved governments. He advised governors not to bow to pressure from the national government, saying they are only accountable to the public that voted them into power." Tumona kwamba, mpenzi mtazamaji, kiongozi huyu alizidi kuongea mambo haya, akizidi kusema kwamba wale wote ambao waliweza kupigia William Ruto kampeni na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, waweze kuhakikisha kwamba wanafanyia Wakenya kazi ipasavyo katika maeneo mbalimbali, hasa sama gavana moja na maseneta.